Baba, tunaleta takuwa masaya.
sisi ili lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Kwa hivyo yangu sio kwa nimekuongoza kwa nini anawauliza wapeo na nikamuuliza kwa heshima. Nataka pia nichukue nafasi hii kushukuru kwaya. Leo mmenisaidia. Mmetuongoza kwa nyimbo za kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia mmetumalizia kwa kutuambia ya kwamba lazima tupigane na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kupigana na ufisadi tutapigana. Hiyo ni lazima. Na nawauliza Wakenya wote. Jameni, hii sio kazi ya mtu mmoja au watu wawili. Hii ni jukumu letu sisi wote. Wananchi milioni 47 wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Na tuache kuingiza siasa katika mambo ya kupigana na ufisadi. Ukiwa wewe ni nani, hata ukiwa unaitwa Uhuru ama unaitwa Kamau ama unaitwa Patel ama unaitwa Onyango ama unaitwa nani, wakati ulikuwa unafanya mambo ya ufisadi, hukuwa na familia, hukuwa na jamii, hukuwa na kanisa, uliiba peke yako. Beba msalaba peke yako. Usiingize mambo mengi. Na kuna njia tofauti tofauti. Sisi kama taifa ambalo lakiri kuheshimu sheria, kuna njia ambaye sisi na tunaamini ya kwamba kila moja wetu is innocent until proven guilty. Na kuna njia taratibu ambazo tuafuata kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata haki yake ya kujitetea.